Mheshimiwa Mstahiki, kwanza naomba nishukuru zaidi nikupongeze kwa uendeshaji mzuri wa kikao na niwapongeze Mheshimiwa madiwani kwa uwasilishaji mzuri kabisa wa taarifa zote za kata 18. Mheshimiwa madiwani, hongereni sana. Mheshimiwa Mstahiki, na mimi nisisitize kupitia taarifa ambazo zimewasilishwa na Mheshimiwa madiwani, naamini kuna taarifa zao ambazo zina vipaumbele. Nikizingatia sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi, basi zipitiwe vizuri kwa umakini, na kama wataona hawajajiridhisha wapige simu kwa diwani moja kwa moja, ili kujua changamoto ya kipaumbele ni ipi, ili tuweze kuitatua kabla hatujaenda kwenye uchaguzi. Niombe sana kaimu mkurugenzi, umekuwa ukifanya kazi vizuri na mkurugenzi wako pia anafanya kazi vizuri, lakini tunaomba tupe ushirikiano katika kipindi hichi kigumu ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi. Lakini pia niwashukuru kwa kuwa idara, watendaji wote, kamati ya ulinzi na usalama kwa ushirikiano mzuri ambao unaonyesha sisi kama chama pamoja na serikali. Ninawashukuruni sana. Mheshimiwa Mstahiki, kwa kuwa pia kesho tuna kikao, lakini naomba niwasilishe taarifa moja ya ugeni. Ni vizuri nikaisema, ndio maana hamuoni katibu alikuja kidogo hapa akaondoka. Tuko kwenye maandalizi ya ugeni wa kumpokea katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania, na si mwingine ni kaka yetu Ali Hape. Anakuja tarehe 10. Niombe watendaji wote tushirikiane. Ratiba ya awali imetoka, ataanza na Ipembe kwa maana ya kukagua hospitali yetu ya wilaya, lakini kwa Ipembe pia ana maeneo mawili, hospitali ya wilaya pamoja na soko kuu. Lakini atakwenda Misuna, akitoka Misuna atakwenda Majengo, na Utemini pia ipo, kwa maana kuna kikao cha ndani ambacho kitafanyika Utemini pale FBC. Niwaombe sana tushirikiane kama tulivyozoea kushirikiana siku zote, na ninaomba kutoka hapa endelee kuwasiliana na makatibu kata wote wa kata zote 18. Kuna maagizo ambayo tumewapa. Baada ya kusema hayo, nikupongeze Mstahiki Meya, wewe na ofisi yako, kuendelea kutusapoti na kutushika mkono pamoja na watendaji wote wa serikali na wakuu wa idara, kwa maana ya kuona vipi tutafanikisha katika mambo mengi ambayo tunayafanya katika chama, kuchukua kwenye ugeni, lakini mahusiano katika kufanikisha kazi zetu za chama na serikali. Ninasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.